Eh, hey, niaje msupa. Poa sana. Eh, hey, unaitwa nani? Naitwa Karo na wewe? Ah, mimi naitwa Bluesman. Eh, hey, unakaa poa? Ah, si thanks sana. Alafu niko na haraka naweza kuachia namba alafu tuongee baadaye. Ah, si uniambie basi. Sio. Leo tu nitakuwekea. Ah, sasa sawa basi. Eh, hey, hapa la. Guy babe, kazi yako ni kukatia wasichana huku. Si wasichana, mimi hata nakujua. Hai, pole. Niko naona kama ni lebe wangu. I'm sorry. Allah. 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 Sema kimeumana.